BMC Records. Namona kuna Team Empress, namona Berry Lawano, msanii huyo. Anasema pia alafu namona Alex Nyash. Lakini before tuende ku baby za kufuta na kusia kazi mpya, tunakuwa ke X-Bangers. Bado jina ni X-Bangers tu ama? X-Bangers kabisa. Kama mbalisha mmoja na usanii sasa. Kwenye gini kwenye udirector hili, kufisi ofisi. Asa hini gini kiwanja za hili kisanii. Hini kuchafua. Kwa hivu bado ni X-Bangers tu. X-Bangers tu. Sawa bro. Kuna wale wanadhani ni utani, ila wesi ya mini. Mwele wangu nimekupa mpenzi, mawazo ukafanya chize. Why, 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 why? Nasema why, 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 oh. Sura yako nzuri, tabia yako sawa, umbo lako sawa, mrembo ni wei. Dala mia one, mia one, mia one, mia one, yeah. Dala mia one, mia one, mia one, mia why. Dance me up on salon, nakatika with my number one. Yeah, yes, yes, you want me, I'm feeling you. That you dancing, we dance with you. Why you say we are on the place? Katika dada ni kona we, pon me zone. Pum pum nasu give a heart on you. Me wako night tonight. Mommy give me all, give me all, give me all. All along, yeah. Hey. Gala me a one, me a one, me a one, me a want, yeah, yeah. Gala me a one, me a one, me a one, me a why. Vila unakati, wanifanya me crazy. A brand new, brand new, brand new joint. Choto kwake X-Bangers ambayo tuko naye kwenye mjengo. Inaikwenda kwa jina gani? Naitwa Me A One. Me A One. Yeah, yeah. Me A One maana yake nini? Me I want. Mimi nataka. Yeah. Au hivyo ni kipato iko man ki jump down. Kipato, jump down. Me A One. Kazi yako mpya hii. Hii ndio mpya sasa. Sijui unasemaje bwana, sikize show sasa hizi. Brand new joint kabisa. Me A One ndio jina la kazi. X-Bangers, huji mamba inakwambia alikuwa video director. Asha director video katha wa katha. Zawasanya makwambia Nyongwa na wengine amba mewataja. Ila right now pia memo kutupa kiti yake upando mwingine pia wa kuimba. Unapangu gani? Umekuja kukama, umekuja kujaribu tuwa kusepe? Hei, tumekuja kutesa yani. Hei, kabisa. Hivi inamana pia ukuna ukuna kuna nafasi fulani hivi. Nani mimi naambia ngawasani, like for real, nani nasi chocha yani. Yani Kenya na feel kuna space kubwa sana ya kimziki. Kubwa naona mimi personally na feel. Nimekuwa kwa game. Naona ni kuna nafikiri kipindi kipi ambacho umekileta. Kitu kipi ya kwanza? Nimo work. Yani Kenya unapata yani biseme best unaitwa best like artist ni anafanya muziki, unapata anafanya ngoma kama 4 ina year. Ngoma ile yeye ina year, ngoma asili anafanya ina year month. Yeah. Kwa hivyo umejipanga kwa nini unataka kufanya? Umejipanga kutoa ngoma as in ratiba yako kwa jamii taratibu huko vipi? Kutoa ngoma. At the moment kwanza najaribu kwanza leo sasa kwanza lazima ni slow kidogo pace because najaribu kuingia kwa market, so lazima nijaribu like to pay a song time kidogo kama sasa ngoma imeka 1 month, so nataka nafikiria kufanya ngoma nyingine. Kama niko na mpango wa kufanya in a month a video. That's what I'm thinking at the moment. Kila mwezi kuna unashile video. Eh. Yeah. Safi, memsikia, pigia suri na sisi kwenye 0711-01-02 ama 0713-11-02-12 on the ones that usawasika DJ Oko Maisha, DJ Geats nyuma kinasa kama kari za nita Mr. Countdown, Clemote 54 nafanya kwetu mudani na wafio mpanya kwa kusikiza show na kupatia baro imaliza kumbuka sabi yalu na sabu kumikali toka Afrika Mashariki kwenye top 10 za Maisha Countdown lakini kwa saizi pigia story na mwambiaji ujemaa.